Yaman. Yeah. Asi, nilikuwa nakupa time yako. Cheki. In the building we have one maze nimnoma. Big up to yourself maze, guest wine maze in the building. Yaman, yungo mimetoka ku representing hapo. Yaman, but welcome to Bounce Nation. This is the place where we give you amazing entertainment. Topa. With I na mjanja wangu pia wa power maze selector Kingsley. My name is Mali Moses, but Kingsley, before tuanze sana, umesikia kuna verse flani nitakona mwintroduce. Alafu nikacheka. Amesema tunawasukuma kama trolley ya smoky. Eh, trolley ya smoky. Hiyo ni kali. Kweli. But Gaswan, karibu maze to the building. Karibu sana to Y2. Shukran. Yeah man, maybe kwa watu ambao wanakucheki right now because maze umekula kwanza swaga. And my camera person Morris amecheza na wewe pia vinoma sana. Mm-hmm. Tell us, who's Gaswan? Gaswan? Yeah. Gaswan ni mimi. Mm-hmm. Gaswan ni rapper. Gaswan ni rapper. Yeah. Gaswan ni mimi. Mm-hmm. Gaswan ni gangster. Unajifail tu. Bless you to that. But before tuendele, nimesikia kwenye track yako. Unajua, that is a sample of drill. Nimeambia with my teacher. Mm-hmm. Amesema, I'm the prefect is the teacher. Ameniambia, yeah. Your style ya rap ambao una flow nayo right now inaitwa drill. Nini exactly likutuma wamo, you know, this is my style, I'll be doing this. Ama you do differently in terms of rapping? Okay, generally, minafanya hip-hop, hip-hop music. Yeah. So kwa hip-hop, nilikuwa nafanya trap before. Yeah. Mm-hmm. Kisikiza ngomangu hula balu. Mm-hmm. Mindo Buddha. Yeah. Hizo ni trap. Yeah. So nika come up, savi nye kulichange. Yeah. Trap zikanza kuiteme, like drill ilikamu ni new style. Uh-huh. Drill ni style mpya. Savi nye ilikamu nikajaribu. Kwanza na freestyle. Mm-hmm. Ya kujaribu nika feel. Nika feel you have the punch. Yeah. So like, mafansu wangu, mtani, mabeste, mamorio, walinchapia nikupoa sana drill. So mi nione lianfanyi tu zote mbili, trap na drill. Zote sini hip-hop, ya. Amazing. The beat is amazing. Na wewe pia mwenyewe umechafua the beat. Shukran. Yeah, kwanza kuna verse umesema yani ma ex wake wakimcheki wanasema oh my gosh. Na kuna mali anasema sijui shosho hapo kwa shosho anasemaje? Si shosho. Ni soshi. Soshi ni nini? Soshi ni social as the social. Anajulikana na wasea. Okay. And so for you to decide your ex wakikuona tusema oh my gosh, is it something which you decided, you know what, lazima pia niwa mention. Na check sasa. Na ni wangapi? Ni excess. Okay. Sasa mwanaweza jaza ndege. No masana. So did you decide, you know, let me mention them or what happened? Okay, so like ina go kwa my ex. Yeah. Venye nilikuwa kwa relationships. Mm-hmm. So like walikuwa wanakula much time yangu. Okay. Unapata disease concentrate kwa music. Okay. Unakuwa na babe kidogo. Mm-hmm. Na ku heartbreak. Okay. So like sasa hizo akiniona sayi ya distaki story zao. Okay. Niko focused. Rapa alikuwa heartbroken. Ndio, pia nilikuwa nakuuliza hivyo. Gangster, unajua mimi nianze na gangster. Alikuwa heartbroken. Mambo ya roho tuachane nayo. Yaman. Mambo ya roho ni mengi. Roho achana nayo. Okay, and with you saying that now you're focused, you're concentrated, and you're concentrated in your music, you know, what exactly do you have for us in terms of us? Are you taught your ngoma moja, atari sana? Should we anticipate more? Maybe ni kitu ambao utakuwa unafanya in terms of drill, utakuwa unapiga drill, more and more collaboration, ama? So, sezi according to plan zangu, nimefanya mbo moja, kubanja hiyo sasa. Okay. Watu wama appreciate. Okay. So wameni motivate. So saizi, nataka, sitaki kutoa wimbo hivi, juni wimbo kutoa watu teketeke. Nataka nikae tena nyamaze, awaili. Okay. Nikiangusha na mshengo mengine, but sizi wambia ni gani. Mi upenda kusurprise wase. Okay. So sizi wambia ni tape gani ya music. Okay. Junafanya music, general, nona. Yeah. So like, sizi kumbia ni track gani na come, but inyi na come, I promise you, utashinda kubanja. Yeah. Na sana. Mm-hmm. Niko na swali moja, mani. Mm-hmm. Yeah. Umefanya drill size. Yeah. Ngoma inaitwa kubanza, sio? Uh-huh. Where do you see the future? Where is the future drill inakaaje? Yeah. With the
Hiyo ni swali mzuri sana. Drill ya keja saizi, like, nimefanya kitu different, hope umisikiza fine, sindio? So, like, drill ya Kenya sengi, wakifanya wako, like, life ya hiyo drill design wanafanya ni ya gangster most. Mm-hmm. So, like, yangu naelimisha, iko, suna, wasi wanafanya, niko different, wasi wanafanya ku encourage hizo staff, mm-hmm. Udegi nini, yeah. Udegi, wanabondia mambanga. Yeah. So like mimi nimefanya kubanja, yeah. Nibonge na mayuti mtani ni about violence, mm-hmm. So ukiangalia video hadi unasoma unapata elimu hapo. Amazing. So like hapo tunaanzaje, tunaanza tusema mbogi na saka ganji kwa mtaa wa kitumia force awadai kufanya hizi side hustle hizi, yeah. Wanaidetua watumie vurugu ndo wapate do, mm-hmm. So like hii doba hii inachange, niko sure inachange society. Big up to yourself, big up for, to yourself for always. It's good also when you're doing music, whether you entertain, whether you know, you're doing music, it's good also to educate. Exactly. Na sindo mayutwa tomorrow, bado sindo mayutwa today. Au sio? Mm. And because we're going also to election purpose, ambayo tutakuwa tunaenda next year. Mm. Kwanza una represent mtaa gani? Mino Madhare, kinyona hapa ni Madhare, mm-hmm. Sana gote ya seto Madhare kwanza. Yeah, mm. I see you, Madhare North. Madhare. So Madhare natoka Huruma, uh-huh. Na Huruma iko Madhare. I see you. So Ngeiwan. Watu Ngeiwan maze tuko na Champez, Gaswine, ako in the building. And Gaswine maybe, drill right now in terms of a drill, because drill ni music ambayo imetoka UK, uh-huh. Right? Imekuja. Uh-huh. Na pia sisi tuko na hip hop yetu. Do you feel like bado you'll touch some of our hip hop, kwa sababu pia Kenya, in terms of hip hop we are bad. Do you feel maybe tuko na go down to some of the people maybe touching na kuna feel your muziki ama una feel you want just to get something which is trending? That's when mesema. Yeah. Stambia watu nataka kufanya mbo gani next. Aha. Yeah. So tutulie. Watulie tu disurprise, ataki wa surprise. Okay. Adi kubanja wako unexpect. Walikuwa njua tu next ni trap. Yes, next ni trap. Aha. So like neza mwadi nifanya bongo, neza fanya Lingala. Mm-hmm. Yeah. Okay. Yeah, so bado nafanya. Where do you see your music in sahi venye tunaendelea, uh-huh. Na tukimalizia? Mm-hmm. Unaona mziki yako sahi ukiangalia with what you're doing, do you feel people are supporting? Do you feel inalipa? Unafeel aje? So, good question. Yeah. Apo kwanza na appreciate kwanza hii 854, imeni support sana. Thanks manze, imeni support sana. Wasi wana nisupport kwanza venye wamesikia hii kubanja hii wana nisupport. Mm-hmm. Like, YouTube channel yangu ina grow, mm-hmm. Kila kitu ina grow. So, mimi naona wakini appreciate, nashukuru tu sana, wana ni motivate. Kweli kabisa. Mezi, labda tunaweza kupata wapi Gaswine tukimalizia, because I know manze. Na kwanza hiyo track banja, mi lazima ikuwe ndani ya simu yangu tonight. Ni ngoma moja fire. Labda tunaweza kupata wapi in your socials, muziki yako tunaweza nunua, because you need to pay you also, you know? True. Yeah. So, kunipata unaweza nipata YouTube, mm-hmm. Gaswine, Gaswayne, Gaswine, hiyo ni YouTube. Mm-hmm. Instagram, at Gaswine, Facebook, Gaswine, any social media wote mzima ni Gaswine tu, Gaswayne. Bigger. Gaswine. Sana. So sana, like, niya kuna niona, please, subscribe channel yangu. Mi ndashku? Nashku. Na kusajata kubless. Na mi kuenda kuuliza hii swali before tu kwa chilia, because it's very, very important. Uh-huh. You have fans, yeah. Who look up to you. Mm-hmm. Yeah? Kuna mayut, hata kama wezi sema wewe, kuna mayut, maybe wanasikia mziki yako, wanabambika. Unaweza wambia nini mazetu kimalizia? Yo, msee give up, na mzidi kunisupport pia. Hii journey si simple, si rahisi. So, keep to go, msee give up walai. So, adiweka ni yutu mtani, kuwa busy na kitu ina keep busy pia, kitu nona ina kubenefit. So, usikuwe tu idol pia. Kuwa tu busy. Yeah man. So, for that, tutakuwa tunapiga mziki ya Gaswine, ndio. Alafu utupeleke pia na hapo tu atubadiliki.